Hili ni jarida la wikendi. Hujambo na karibu kwenye kipindi kingine cha jarida la weekend kinachoangazia matukio mbalimbali. Ni kipindi ambacho kinaletwa kwa ushirikiano wa VOA hapa Marekani, Azam TV nchini Tanzania na Citizen TV nchini Kenya. Mimi ni Idi Ligongo nikiwa hapa Washington DC. Nami ni Ivona Kabuntu wa Azam TV nikiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Hii leo tunaangazia namna ambavyo mahusiano ya mataifa rafiki kati ya Marekani na Ukraine yakiendelea kuwa tete, na hasa baada ya Marekani kuonesha wazi kwamba hataendelea kufadhili Ukraine dhidi ya vita ya Urusi. Na mimi naitwa Nimrod Tabu kutoka runinga Citizen jijini Nairobi nchini Kenya. Bila shaka Rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumanne katika hotuba yake katika bunge la Congress alisema kwamba amepokea barua kutoka kwake Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ikisema kwamba Ukraine iko tayari kurejea kwenye meza ya mazungumzo kutafuta suluhu na kujaribu kumaliza vita vya miaka mitatu vya Russia dhidi ya Ukraine. Hii hapa taarifa yake Sunday Shomari, ripoti kamili. We are at a crossroads in history today. This is not a moment for more talk. Kauli hiyo imetolewa baada ya viongozi wa Ulaya kukutana London Jumapili iliyopita kujadili vita vya Ukraine na Russia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipokea barua kutoka kwake baada ya kutakiwa kuondoka White House, Washington DC, kufuatia mvutano uliojitokeza baina yake na rais wa Marekani Donald Trump. You're gambling with World War III. Kutokana na hali hiyo, viongozi wa dunia walikutana jijini London Jumapili kujadili mustakabali wa vita vya Russia na Ukraine, ambapo Jumatatu utawala wa rais wa Marekani ulitangaza kusimamisha kwa muda msaada kwa Ukraine. To my fellow citizens, America is back. Siku ya Jumanne, Rais Donald Trump akihutubia wabunge wa Marekani alionyesha mwangaza wa uwepo mwelekeo tofauti. I received an important letter from President Zelensky of Ukraine. Nilipokea barua muhimu kutoka kwa Rais Zelensky wa Ukraine. Barua hiyo inaeleza kwamba Ukraine iko tayari kuja kwenye meza ya mazungumzo haraka iwezekanavyo ili kuleta amani ya kudumu. Hakuna mtu anataka amani zaidi ya wa Ukraine. Kundi langu na mimi tuko tayari kufanya kazi chini ya uongozi wa Rais Trump ili kupata amani ya kudumu. Tunadhamini sana ni kiasi gani Marekani imefanya kusaidia Ukraine kudumisha mamlaka yake na uhuru wake. Kuhusu makubaliano ya madini na usalama, Ukraine iko tayari kutia saini wakati wowote. Mapokezi ya Rais Zelensky yalikuwa tofauti kutoka kwa viongozi wa Ulaya ikilinganishwa na yale aliyoyapata akiwa Marekani katika ofisi ya Rais Oval Office. Ijumaa wiki iliyopita, Rais wa Ukraine alikwenda kutia makubaliano ya madini adimu ya kimkakati na Marekani, lakini mambo yalikwenda mrama mbele ya wanahabari. Hatua ya Ulaya kumkaribisha Rais Zelensky mara baada ya kutoka Washington ilizua mjadala kwa wachambuzi kuhusu mwelekeo wa vita vya Russia na Ukraine. Swali kubwa likiwa ni kwa namna gani Ukraine na Ulaya wanaweza kukabiliana na Russia bila mdau muhimu mwenye nguvu na ushawishi, Marekani. Viongozi wa Ulaya walimhakikishia Rais Zelensky kumuunga mkono, ambapo Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alisema Uingereza, Ukraine na Ufaransa pamoja na mataifa mengine ambayo hakuyataja wataunda umoja wa mshikamano. First, we will keep the military aid flowing and keep increasing the economic pressure on Russia. Na leo ninatangaza mpango mpya ambao unairuhusu Ukraine kutumia paundi bilioni 1.6 za fedha za mauzo ya nje ya Uingereza kununua zaidi ya makombora 5,000 ya ulinzi wa anga ambayo yatatengenezwa Belfast na kuunda nafasi za kazi katika sekta yetu ya ulinzi. Hii itakuwa muhimu kwa kulinda miundombinu sasa na kuimarisha Ukraine katika kupata amani itakapofikia. Kabla ya hotuba ya rais wa Marekani Donald Trump kwenye bunge la Marekani, kuna uwezekano wa kurejeshwa kwa mkutano wa tangazo la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kukubali mazungumzo mengine. Hali ilikuwa ya sintofahamu. Lakini bado swali kubwa linabaki kuhusu imani ya Ukraine na Ulaya kwa Marekani kusaidia kukabiliana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine.
Na je, wataweza bila Marekani? Asante sana Sande Shomari na ripoti hiyo. Basi kujadili mada yetu ya leo tupo na wageni wawili, Abdul Karim Atik, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa studio za Azam TV jijini Dar es Salaam, Tanzania, na Martin Chomba akiwa studio za Citizen TV jijini Nairobi nchini Kenya. Moja kwa moja tukianza kujadili hili, nikianza kuelekeza swali langu kwa Bwana Martin. Mimi swali hili nimekuwa nikijiuliza sana kutokana na hali jinsi ilivyokuwa ikienda baada ya mkutano wa marais Donald Trump na Volodymyr Zelensky, na baadaye namna Ulaya ambavyo imejitokeza kutangaza kusaidia zaidi Ukraine. Je, Ulaya inaweza kukabiliana na Russia bila ya Marekani? Bila Marekani, Ulaya ingawaje wako na nguvu, ikikumbukwa kwamba ni mataifa zaidi ya 20, ni takriban 27 saa hizi kwa sababu UK haiko. Kuna uwezekano kwamba wako na nguvu ya kukabiliana, lakini si nguvu tu peke yake. Itakumbukwa kwamba Marekani iko na ushawishi mkubwa duniani, na kwa sababu tuko katika ile tunaita unipolar world power, kwamba Marekani ndo wanaongoza katika nyanja zote, whether ni economic ama military. Na kwa hivyo itakuwa ni vyema zaidi wakiwa katika pande ya Ulaya kukabiliana na Russia. Lakini ikikuwa kwamba kabisa haiwezekani, kwa sababu Ukraine ni part ya Ulaya ama ni wako katika continent moja, itafika kwamba hawawezi kuachilia Ukraine wakakuwa peke yao, kwa sababu watakuwa wameachilia kwamba Russia wanaanza kuingia wakiwaelekea, na kwa hivyo itabidi wajikaze kwa vyovyote vile ndo Russia isikue na ile nafasi ya kusukuma Ukraine, hata kama Amerika hawako. Lakini itakuwa vyema zaidi Amerika ikiwa katika huo mchakato. Naam. Swali langu linakwenda moja kwa moja kwa Bwana Abdul Karim aliyeko studio za Azam TV, na swali langu ni hili. Trump anaonekana kujitokeza na kuchukua mwelekeo wa kukandamiza taifa moja katika malumbano haya. Tuliona mkutano wake ulikuwa na hali tofauti, mazingira tofauti, akiwa na Rais Vladimir Putin wa Russia, na ikawa tofauti alipokutana na rais wa Ukraine. Sasa kitu ambacho kinazuka ni kwamba je, atakuwa anachukua mwelekeo kama huu wakati ambapo anatoa masharti kwa taifa moja na sio masharti kwa taifa lingine? Na pili, litakuwa na athari gani? Kwa sababu inaonekana kwamba ni lazima taifa fulani, taifa linaonekana kuwa dogo, kuchukua masharti ili liweze kuungama kwamba litaafiki matakwa ambayo Donald Trump au Marekani anataka kusisitizia katika masuala ya vita ulimwengu mzima. Amerika tunamsema Trump, lakini ukweli unabaki kwamba hizi ni siasa ama sera za Marekani. Kama utakumbuka mambo ya New World Order ya Rais George Bush Jr., na alitumia kusingizia nchi kama Iraki, kusema wana mabomu, na akavamia Afghanistan, wana silaha, vitu kama hivi. Kwa hiyo sera za Amerika ni sera za amri yote iwe inatoka Washington, na hii inakuja kutokana na historia yenyewe, kwamba hata hiyo Ulaya yenyewe kama isingekuwa Amerika kuisaidia Ulaya baada Adolf Hitler kushindwa, ilikuwa Stalin ndio mtu wa kwanza kuingia kwenye banka ya Adolf Hitler. Na unaona mpaka mji mkuu wa Ujerumani wa wakati ule, Ujerumani moja, Berlin, ukatengwa ukiwa na majeshi mawili, ya upande wa Marekani na upande wa Urusi. Kwa hiyo hata Ulaya yenyewe amani yake na stability, yani utulivu wake, unatokana na Marekani. Na Amerika wamekuwa wakitumia nguvu nyingi, fikiria kuweza kunyamazisha ile Axis ambayo ilikuwa wa Marekani, wa Japani na wa Italia, akapiga mabomu kule Japani. Yani yote ni kusema Amerika ndio baba wa nguvu za ulimwengu. Sasa hawezi kukubali kutumwa na kutumikishwa bila ya kupata chochote, na hasa ukizingatia kwamba hali ya uchumi wa dunia imezorota na Amerika yenyewe ikiwa katika mdororo wa uchumi. Atafanyaje sasa? Sasa na basi katika kuendelea kuchangia hilo, wacha tumsikilize Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, hasa mara baada ya Marekani
kusitisha misaada kwa taifa lake. Leo watu wengi wanauliza maswali mengi, nini kitatokea kuhusu msaada wa Marekani? Nimeagiza waziri wa ulinzi wa Ukraine, wakuu wa mashirika yetu ya ujasusi na mabalozi wetu kuwasiliana na wenzao nchini Marekani na kupata taarifa rasmi. Watu hawapaswi kudhani. Ukraine na Marekani zinastahili kuwa na mazungumzo yenye heshima na msimamo wazi kutoka kwa kila mmoja, hasa linapokuja swala la kulinda maisha wakati wa vita. Ni kauli yake Volodymyr Zelensky. Sasa Atiki, hapo kwa Zelensky mwenyewe kuonesha nia ya kwamba mimi nipo tayari kuachia madaraka, lakini tu Ukraine iwe NATO. Hakuonesha dhamira yake dhidi ya Putin kwamba kilichopo hapa ni zaidi ya Trump anachokiona. Na mazungumzo ndio yanaweza kufikia katika hiyo hali. Hata Putin hata Zelensky akisema atoke kwenye madaraka, bado msimamo wa Ukraine kuhusu Russia uko pale pale, kwamba Urusi ni mvamizi na lazima awajibishwe. Na ile amri ya rais, presidential decree, ya kutokubali kuongea na Putin kwa sababu ni mvamizi, haijatolewa ile amri. Ikitolewa ile amri, ndio rais yoyote wa Ukraine anaweza sasa kwenda kuongea na Urusi. Lakini Urusi naye ana madai yake. Kwanza ya NATO hakubali kabisa, na hata makubaliano ya awali wakati Soviet Union inavunjika ilikuwa kuna baadhi ya nchi zisiingie kwenye NATO, kuwe na eneo huru. Na hilo ni jambo ambalo kusema kweli Urusi inalizingatia sana. Lakini vile vile namna ambayo raia ama wananchi wanaozungumza au wenye asili ya Kirusi ambao wako Luhansk na kule Donbas, ambao hao pia Urusi inaona wanahitaji ulinzi kutoka kuna wanaonekana kama wa Ukraine wanawabagua. Na umeona hata Crimea imekuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mazungumzo hapo sio ya siku moja au ya siku mbili. Ni mazungumzo ambayo yatachukua muda, lakini angalau yatasimamisha, wanasema mizinga itasimama angalau kwa muda na kuleta hali ya utulivu. Kwa sababu mpaka sasa hivi kitendo cha Urusi Marekani kuizima mitambo ya anga ya air defense ya Ukraine inaiweka Ukraine katika hali ya hatari ya majeshi ya Urusi kusogea. Bado unaendelea kuangalia jarida la wikendi, na juma hili tunaangalia namna ambavyo mahusiano ya Ukraine na Marekani yanavyoendelea kuwa tete, hasa baada ya Rais Donald Trump kusitisha misaada yake kwa Ukraine. Tutarejea tu baada ya hivi punde. Shikilia hawato sita hadi pale kilio chao kitakaposikika. We are here for ourselves. They have so many corrupt cases. Kukufa, tunaendelea kukufa kila siku. Oser Malvika, Sauti Amerika, Kibumba. Tuambie nini kimeratibiwa hii leo. Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura. Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura. Wiki hii katika jarida la Weekend, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania. Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya. Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani. Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika. Shikilia hawato sita hadi pale kilio chao kitakaposikika. We are here for ourselves. They have so many corrupt cases. Kukufa, tunaendelea kukufa kila siku. Oser Malvika, Sauti Amerika, Kibumba. Tuambie nini kimeratibiwa hii leo. Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura. Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
wiki hii katika jarida la Weekend. Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania. Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya. Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani. Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika. Naam, karibu tena basi. Hili ni jarida la Weekend tukiangazia mwelekeo wa vita vya Russia na Ukraine mara baada ya kutokea mvutano wa hapa na pale kwa Marekani kutangaza vile kusimamisha msaada kwa Ukraine licha ya uwepo wa taarifa kwamba kuna uwezekano marais Donald Trump na Volodymyr Zelensky kurejea katika meza ya mazungumzo. Wageni wetu hii leo ni Abdul Karim Atik, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na Martin Chomba, mchambuzi wa siasa vile za kimataifa. Wenzangu ni Ivona Kamuntu akiwa Dar es Salaam na Nimrod Tabu ambaye namwachia moja kwa moja atupe maelezo ya kina juu ya kile tunachokizungumza. Nimrod. Naam, Idi, asante sana. Kwa kifupi tu, wakati natayarisha jedwali hili nilikuwa najiuliza swali moja tu. Je, Marekani imesaidia Ukraine kwa kiasi gani? Si wengi wanaofahamu, lakini imetoa usaidizi kwa njia tofauti. Na nianze kwa kuarifu kwamba msaada kwa Ukraine umekuwa swala nyeti sasa tangu Donald Trump aweze kuingia tena katika ikulu ya White House nchini Marekani. Pili ni kwamba inakadiriwa kuwa Marekani imetumia mpaka kufikia sasa dola bilioni 119.7 kwa msaada kati ya Januari mwaka 2022 na Disemba mwaka 2024 wakati mapigano hayo yalipoanza. Trump amedai lakini Marekani imetoa zaidi ya dola bilioni 300, huku akisema kwamba anailaumu Ulaya kwa sababu inatoa pesa kidogo sana kuisaidia Ukraine. Kwa hivyo kuna utata kidogo, lakini ikumbuke katika msaada huu kuna msaada ambao unatolewa na Marekani ambao ni wa kibinadamu ambao tunasema kwa kimombo humanitarian, na mwingine ambao unatumika kama mkopo. Nitakueleza kwa sababu gani. Halafu tuingie katika masuala ya EU, muungano wa Europa, msaada kwa Ukraine. Umoja wa Ulaya unasema nchi za EU zimetoa msaada wa takriban dola bilioni 145 toka mapigano yalipoanza, na mikopo ya EU itakuwa kwa masharti nafuu. Kwa hivyo Ukraine itakuwa ikipata riba kidogo tu kutoka fedha ilizotoa kwa kawaida. Sasa nilikuwa naeleza hapo awali baadhi ya fedha zinazotoa na mataifa haya Marekani pamoja na EU ni kwamba kuna pesa zinatolewa kama mkopo kusaidia Ukraine katika masuala ya kiuchumi. Kumbuka kwamba Ukraine inazalisha vyakula na inatumika katika kuzoa rasilimali chungu nzima ambazo zinategemewa na mataifa tofauti hata barani Afrika, swala ambalo tutamuuliza Martin Chomba baadaye kuhusiana na athari hizi. Mwisho ni masharti ya Marekani kwa Ukraine. Je, Marekani kwa sasa hivi imesitisha kushirikisha taarifa za kijasusi na Ukraine. Kwa hivyo haitoi tena habari kuhusiana na masuala ya usalama, jambo ambalo linaiweka Ukraine katika hali tete zaidi kama tulivyoelezwa hapo awali. Na pia Marekani tayari imeishiwa kipesa kuendeleza uchumi wa Ukraine, kwa sababu sasa hivi taifa ambalo linakabiliwa na masuala ya kivita haliwezi kujiendeleza kiuchumi, kwa hivyo linatarajia mikopo. Sasa ndio masuala ambayo tutataka tuendeleze katika mazungumzo. Nirejee kwake Idi. Asante sana Nimrod kwa maelezo hayo, lakini tukumbuke kwamba suala la Marekani kusitisha msaada kwa taifa la Ukraine limezua hisia mseto. Sasa tupate kauli ya Waziri Mkuu wa Ufaransa François Bayrou akielezea nini kifanyike baada ya sitisho hilo. Niruhusu niseme, ingawa naweza kuwa kinyume na vile inavyoonekana, kwamba hii ni mada ambayo nipo tayari kukubali kuwa maoni ya rais wa Marekani yanapaswa kuheshimiwa na tunapaswa kujiandaa nayo. Ninaamini kwamba bara au umoja wenye utajiri na uwezo wa silaha kama tulionao, tuna jukumu la kuboresha usalama wenyewe. Hatuhitaji kuendelea kutegemea wengine daima. Naam, ni Waziri Mkuu wa Ufaransa. Sasa Bwana Abdul Karim, nirejee kwako moja kwa moja. Rais Donald Trump amekuwa akiahidi amani na kumaliza vita hivi. Kwa mazingira sasa yaliyopo ya siasa za kikanda katika mgogoro huu, unaweza kumalizika kabisa na kusahau joto ambalo linatishia vita vya 3 vya dunia kwa mujibu wa Rais Donald Trump? Ulaya wao hawana uwezo kwa kweli wa kuizuia Urusi. Kwanza hata bajeti zao, nchi zote za Ulaya wana bajeti ndogo sana, labda hazifiki 2%. Wakati Urusi sasa hivi bajeti yake inakaribia 7%,
ya pato lake katika nguvu za kijeshi. Urusi tayari anayo majeshi takriban 200,000 mpaka 300,000 ambayo yako tayari kabisa wakati wote kwenda kwenye battlefield. Ulaya hata wakijisema wajikusanye wote hawapati wanajeshi 150,000. Kwa hiyo unaweza kuona mizania ya kijeshi katika eneo la Ulaya linaifeva zaidi Urusi. Kama sio Marekani, Urusi anaweza hata akazichukua zile nchi zote ambazo zilikuwa zamani za kwenye Soviet Union. Na ikumbukwe kwamba wakomunisti katika hizo nchi bado wapo. Sasa kitendo cha Marekani kuzuia kabisa silaha zisiende, hasa marisasi ambayo yanatumika, ammunition hizo ambazo zinatumika kila siku, lakini kitu kibaya zaidi hata zile ambazo zimeshakaribia Ukraine ambazo ziko Poland na ziko nchi nyingine pale za mashariki, ametoa amri kwamba zisiende kabisa. Kwa hiyo sasa hivi Ukraine amebaki kama mtoto yatima. Ulaya haiwezi kumsaidia, haina nguvu ya kumsaidia, na ndio maana unaona amekubali kusema shikamoo kwamba niko chini ya amri yako Donald Trump, naomba msaada wako. Na hata hayo madini ambayo Trump alikuwa anayataka kwa ajili ya kupoza hali yake ya kiuchumi atayapata. Na kama unavyoona hali ya uchumi ya Ulaya imekuwa, na kuna vita pia ya kiuchumi. Tunaona vita hiyo na Wachina, tunaona vita hiyo na wa Canada, rafiki mkubwa wa Marekani, tunaona vita hiyo. Kwa hiyo kusema kweli sasa hivi Marekani ndio inajaribu kutunisha misuli yake, na yenyewe inaweza kuzuia vita vya 3 ya dunia, ama inaweza ikasema ikae pembeni na itaanzia huko Ulaya na kusambaa. Sasa Chomba, wacha nije kwako sasa. Kwa kuwa ni wazi kwamba Ulaya yaona kabisa ni usaliti unafanywa na mshirika wao Marekani dhidi ya Urusi, na kwa sababu kibajeti haiwezi kujipima mabavu dhidi ya Urusi, ni kusema kwamba Trump atampa Ukraine Urusi akawa mshirika wake dhidi ya Ulaya ama dhidi ya ukanda wa Asia. Vile Marekani inaangalia ama inaangazia hizi vita ama ni kwamba kusitiza ile tunaita ceasefire, ni kwamba Ukraine wanajihisi ni kana kwamba wanasalitiwa, kwa sababu wanasema kwamba hiyo ceasefire haiambatani na matakwa yao. Na ndio ukaona ile tatwishi iliyokuwa pale Washington DC, pale White House wakati Zelensky alikuwa amemtembelea Rais Trump. Na ni kwa sababu kwamba ingawaje Ukraine ni wale tunaita underdog katika hii vita, wanasikia ni kana kwamba haki zao zinakiukwa, ni kana kwamba wako na haki zile za natural justice, kwamba kabla ya hizi vita ziishe ama tukue na ile tunaita ceasefire, ikuwe ni ile ceasefire Zelensky anasema sustainable peace. Na kwa hivyo wanaona ni kama wanasurutishwa, kwa sababu hawana uwezo wa kivita, hawana uwezo wa kimilitary na kifedha. Wanaona ni kana kwamba Russia wanashikana, ni kama kwamba US wanaegemea sana upande wa Urusi katika kutatua mzozo wenye huko. Na kwa hivyo inapelekea kwamba mataifa ya Ulaya pia yanaona ni kana kwamba Amerika hawakui fair katika kutatiza ama kusitiza ile tunaita ceasefire. Bwana Martin, kwa kumalizia tu, Ukraine imetumia msaada kama nilivyotangaza hapo awali kwenye jedwali, misaada ya kifedha kukabiliana na Urusi na pia kuendeleza uzalishaji, kwa sababu wakati inakuwa inakabiliwa na matatizo mengi lazima pia ifikirie uzalishaji, na mataifa mengi si bara Ulaya pekee bali hata hapa Afrika yanategemea chakula na rasilimali zingine kutoka Ukraine. Iwapo msaada huu utasitishwa kikamilifu, lazima tuangalie athari zake kiulimwengu. Kuna athari za aina gani? Wakati msaada huu wa kifedha unapositishwa, Ukraine itakuwa vipi? Hata ikiwa jumuiya ya Ulaya imesema kwamba itatoa msaada fulani, itakuwa vigumu sana. Ukraine watakuwa pagumu sana, na haitakuwa ni Ukraine peke yake. Itakumbukwa kwamba Ukraine ni mmojawapo ya mataifa yanaozalisha nafaka duniani, wale tunasema leading producers of grain duniani. Na kwa hivyo pia kuna madini, kuna fertilizer, kuna chuma, hizi steel and iron zote zinatoka hapo. Kwamba ile tunaita economy ya Ukraine ni copy paste ya Russia. Unaona wako karibu, ndo wanatoa grains, madini za chuma na iron ore,
fertilizer na vitu zinginezo tu nyingi. Kwa hivyo itakuwa kwamba world trade itakuwa affected sana. Unaona Afrika, mataifa kama Misri, South Africa, Nigeria, mataifa yenye uwezo mkubwa wa population, wote ni customer wakubwa sana wanaagiza grains huko na Ukraine. Na kwa hivyo ikikuwa kwamba Ukraine wataachiliwa wakue hohehahe, wakue ni kama wameachiliwa na dunia, itakuwa kwamba si wao tu watakuwa na shida. Mtego wa panya huingia waliokuwemo na wasiokuwemo. Kwa kifupi sana, je, unahisi hayo ndio masharti Donald Trump anataka kusisitizia kwa taifa kama Ukraine, kwa sababu anafahamu ina umuhimu wake katika ulimwengu mzima? Kwa hivyo nikigandamiza katika masuala ya misaada, katika masuala ya kivita, nitakuwa napata nafasi kama Marekani kukandamiza kabisa. Marekani na Rais Trump anahisi kwamba Ukraine hawana lolote lile, itabidi wamefuata matakwa na masharti ya nchi zenye nguvu, na mojawapo ikiwa Marekani, ndio waweze kutatuliwa mzozo ulioko. Lazima watimize masharti yenye wamewekewa. Asante sana Bwana Martin. Idi, kazi kwako. Asante sana ndugu yangu hapo Nimrod na Bwana Martin, naona mlikuwa mnachambua kweli kweli. Basi sisi tuseme kwamba tunakamilisha jarida la weekend, na asante sana kwa kutazama, na nawashukuru wageni wetu wa leo, Abdul Karim Atik, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na Martin Chomba vile mchambuzi huyu wa siasa za kimataifa. Kwa niaba ya wenzangu Ivona Kamuntu wa Azam TV kutoka pale jijini Dar es Salaam Tanzania, na Nimrod Tabu wa Citizen TV jijini Nairobi nchini Kenya, mimi ni Idi Ligongo nikiwa hapa Washington DC, na ninakwambia usikose kujiunga nasi katika siku nyingine tena ya jarida la weekend wiki ijayo. In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture. Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico. But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you. Ni habari kutoka pembe zote duniani. Pepopa si vuguvugu. Pepopa ni idea. Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF. Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi. Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa. Hapa ni kuna mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili. Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi. Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. You're watching VOA's Red Carpet. My name is Jackson Vunganyi. Thank you so much for joining us each week right here on Red Carpet. We bring you the latest in